Hello everybody, kwa majina ni Karen Kamene kutoka IAA Media TZ. Tupo ndani ya Wasibu na leo tuna wanafunzi wachache wanaenda kuongelea jinsi gani wamejiandaa kwa hii siku ya Freshaz ambayo inafanyika tarehe 20 Jumamosi ndani ya chuo cha Wasibu Arusha. Yo, leo tuko na warembo, sijui mnawaona, wametupia wadada wakali ndani ya chuo chetu cha Wasibu. Naomba tuwatambulishe kidogo kwa majina yao. Unaitwa nani? Naitwa Gift Jafet. Naitwa Sarah. Naitwa Judy. Naitwa Glory. Naitwa Suhaila. Yami vo majina mazuri sana. Mtatuambia ni jinsi gani Freshaz ya mwaka jana mmeiona na vibe gani mlilipata mwaka jana? Actually Freshaz ya mwaka jana ilikuwa nzuri sana na tunategemea mwaka huu itakuwa mzuri zaidi yake. Tunategemea sana, tunafurahi, tunaenjoy sana tukiona hivyo. Wow, je, dada hapa uliona nini mwaka jana? Kwa kweli, Freshaz ya mwaka jana ilikuwa super. Nilienjoy maana walikuja wasanii tofauti, akiwepo Hozu, pia kulikuwa na talent. Kwa kweli, I can't wait. Naona kama haifiki. She can't wait. Anaona kama vile haifiki. Tunategemea mwanamuziki gani aje? The Voice and Zuchu. The Voice and Zuchu. Wewe? Always. Napenda yani msanii The Voice na Zuchu, wananikosha kwa kweli. Yani napenda, siwezi kuimba ila nikisikiliza ninakuwa yani. Uwezi kutoka intro kadogo? Anze The Voice. The Voice. Ah, dada anasema hapana. The Voice. Okay. Je, dada unategemea msanii gani? Nategemea Jiva na Mario aje. Jiva na Mario. Hapa? Mario. Mario, naona Mario wawili. Unaweza kuonesha kitu kidogo? Kidogo, hata mstari mmoja? Mimi Jiva. Nampenda sana Jaiva. Wow, dada nampenda sana Jaiva jamani. Hamwezi kuimba hata kanyimbo kidogo ya Zuchu? Oh, let me help her about Jaiva. Akaniuliza nani jina lako? Ikamala migu Jaiva. Ikamala migu coach. Ikamala migu striker. Akaniuliza kibani kama lako. Ikamala migu Jaiva. Ikamala migu coach. Ikamala migu striker. Wewe, uprising talents, watu wanampenda Jaiva. Wanampenda sana Jaiva na wanamtegemea aje siku ya Freshaz. Je, ni kitu gani ukiachana na talent mnategemea ndani ya Freshaz? Sure. Fashion show? Ndiyo. Wewe ni mwana mitindo? Hapana. Ila umependeza? Asante. Jamani, kuna this part, yani chakula. Siku ya Freshaz ninasikia kutakuwa kuna chakula. Wadada, hamjaenda matumbo kwa ajili ya Freshaz hapa? Kwa kweli, chuo chetu yani vyakula. Vyuku vyoda vya kutosha kabisa, yani mambo ni moto. Mambo ni moto. Wewe utakula? Naachaje? Yani vyuku kama vyote. Asante sana. Hapa dada, chakula wewe. Ah, she's so shy. Naomba mtu amsaidie. Actually, kutoka kuna chakula kizuri sana na bila kusahau kuna vinywaji mbalimbali hapo kati. Kwa hiyo, msikose. Jamani msikose, kuna vyakula na kuna vinywaji. So, this is IAA Media TZ and we are waiting for Freshaz 20th of this month ndani ya Jumamosi. Uwasibu. Asanteni sana, tuko na wadada na tunawaaga. This is IAA Media TZ. Bye.